Haleluya, wana wa mfalme Yesu. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Na kila sababu ya kumwadhimisha Mungu wetu, maana anaweza yote. Na kila sababu ya kulishangilia jina lake, hakuna majina mengine. Yeye ni Bwana wa vita, yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Akisema ndio, hakuna anayesema hapana. Ni wakati mwingine tena ambapo ninamshukuru Mungu sana kwa upendeleo wake. Hebu kabla sijasema chochote, wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mkuu usiyeshinda chochote, mfalme wa wafalme, Baba simba wa kabila la Yuda, mtenda ishara na muujiza siku zote. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kunipatia neema nyingine tena kuwepo ndani ya studio hizi. Mungu wetu Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa matendo yako makuu mno. Basi ni wakati mwingine tena ninaomba Yesu, uwepo wa damu yako, uwepo wa nguvu yako Baba katika hiki kinachoendelea. Mfalme wa amani, ninaomba uhusike mwenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwepo wa damu yako Mungu wetu kasimame, na uwepo wa nguvu zako Mungu wangu katembee. Kwa kupigwa kwako msalabani yote yamekwisha. Anza pamoja nami, umalize pamoja nami, kwa ajili tu ya utukufu wa damu yako yenye thamani, nikiomba na kuamini. Amen. Haleluya. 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 Ni Mwalimu Glorimina Venance Mpua wa watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Nikisema mazingira magumu ya rohoni, simaanishi mtoto yatima, hapana. Simaanishi yule mtoto ambaye labda pengine alifiwa na baba, sijui kawakawaje, mazingira yoyote yale yanayohusiana na yatima. Hapana, hapana. Hapana, Bwana hajatuita katika hicho kikombe. Bwana ametuita kwenye kipengele cha mazingira magumu ya rohoni. Maana yangu ni hii: yule mtoto aliyekata tamaa kabisa, amefukuzwa kanisani kwao, amefukuzwa nyumbani kwao, amefukuzwa, yani hana pa kukimbilia. Jamii yote imemtenga katika mabaya anayoyafanya, katika maovu yaliyo mbele yake, katika maovu yaliyonuka. Hapo ndipo Bwana ametupanda. Mahali ambako kijana amekata tamaa kabisa. Mahali ambako hawezi, yani ni mlevi, hana mahali pa kutokea. Amevuta bangi sana mpaka hana mahali. Hapo ndipo Bwana ametupanda kwenye hicho kipengele. Amevuta ugolo, yani amevuta. Hivyo unajua kuvuta. Hapo ndipo Bwana ametuita. Yani hiyo sasa, hapo ndipo kuna taji. Wengi wakitaka mazungumzo na mimi, tunapofika mahali kuwaambia kila mmoja, yani hiyo hadithi inasisimua masikio. Sawa, lakini sasa shida ni kwamba hapo ndipo tulipopandwa. Ninachukua nafasi hii kukualika wewe unayesikiliza sauti ya mwalimu, wewe uliyethubutu kumkatia tamaa mtoto, wewe uliona ya kwamba yani ukashika mpaka tumbo lako mwanamke, ukalitemea mate, ukasema ili tumbo limezaa huyu mtoto ninalilaani, kama Ayubu alivyolaani tumbo mahali alikotoka. Wewe ndo nayeongea na wewe ndo naye kuzungumzisha. Lile agizo kuu la Yesu alilotoa, agizo kuu katika Mathayo 28 mstari wa 19, lile ni agizo kuu. Kwa nini ninasema agizo kuu? Ilikuwa ni kipengele ambacho Yesu sasa analazimika kutoa osia. Huo ni osia. Karibu anapaa, karibu anaondoka, karibu anakwenda kutuandalia makao mahali yeye aliko, na jina langu liwepo. Haleluya. Mimi naenda, yani mimi mbinguni naenda. Mtu anihukumu atakavyoweza, naenda. Macho yako ya damu na nyama yatashuhudia nikiondoka kumlaki Bwana mawinguni. Alafu sasa na watoto wangu siwaachi, tutakwenda. Katika ile Mathayo, Yesu anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Hiyo ilikuwa ni kipengele cha mwisho kabisa. Huo ulikuwa ni wosia. Kiswahili cha sasa hivi ni wosia. Mzee anapokaribia kufa anafanyagaje? Anajiona kwamba yeye ni mzee wa boma. Siete? Na kama ni mzee wa boma, ameona kabisa kwamba kifo kimenuka kwake, kifo kimekaribia kwake. Anafanya nini? Huwa anaacha wosia. Mtu yoyote yule ambaye labda pengine ni matajiri, labda pengine ni anyway, hata kama ni mtu wa kawaida, akishaona kuna dalili ya kifo, anaacha usia. Na usia ule anapouacha, barua ile atakayoiandika, mwanasheria ameitwa, watu mbalimbali wameitwa kuja kushuhudia ule usia wake. Baada ya ule usia tu akafa, hakuna neno linalotoka nje. Yatafuatwa yale yale ya kwenye ile barua, yatafuata mambo yale yale, kile ambacho yule mtoa usia alisema. Ndo barua ile itatolewa mbele ya mwanasheria, mbele ya mahakama, mbele ya wanafamilia. Kama kuna mali za kugawiwa, zitaanza kugawiwa kulingana na yale maneno ambayo yalitamka na aliyekufa. Ndio maana tunasema huu ni usia. Sasa Yesu anatuachia usia. Basi enendeni, kwenye Mathayo 28 mstari wa 19, basi enendeni ulimwenguni kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ukianza kuangalia pale kuanzia mstari wa hebu anzia tu hapo, kuanzia hapo mwanzo hapo kwenye hiyo 28, utapata maana kamili. Nenda maliza tu mpaka yote. Utaona ule umuhimu wa ule usia. Utaona kwa nini tunapewa amri ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Mungu. Utumishi mwema, mwana wa mfalme Yesu, uanzie nyumbani kwako. Huwezi ukaniambia wewe ni mchungaji na watoto wako ni makahaba bwana. Huwezi ukaniambia wewe ni mwinjilisti na watoto wako hawana ushuhuda. No, huwezi ukaniambia wewe ni kiongozi wa kanisa hapa na pale wakati watoto wako hawana ushuhuda. Hapana, nimekataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ushuhuda mzuri, uinjilisti mzuri tuanzie majumbani kwetu, kwa wana wetu. Wana wetu wamebeba nini? Wana wetu wana ushuhuda? Wana wetu wamesimamaje? Wana wetu ni barua ya kusomeka? Wana wetu unajisifia nini? Kwenye moyo wako unajisifia kitu gani? Turudi hapa kwa watoto wetu. Asilimia kubwa sisi kama wazazi ndio imekuwa changamoto ya kuharibu mahusiano mazuri ya Mungu na watoto wetu. Inapofika mahali unasema mtoto amekuwa, nani akakulelee? Yani mimi, mtoto ni mwizi, ameutoa wapi? Kama aliiba hukusema, kama alibaka hukusema, kama alifanya uovu hukusema. Hata alipotaka kuadhibiwa na wazazi wengine, ulikuja ukakasirika, wanamsema vibaya mtoto wangu. Sasa nani sababisho kama si wewe? Rekebisha moyo wako. Mtoto huwezi kumlea peke yako. Turudi kwenye pendo. Nikisema hivyo moyo unaniuma. Hiki kipindi na kirekodi niko kwenye mlima wa maombi. Kuna vile Mungu amenisemesha kwa habari ya wanawake wazembe kwenye malezi. Kuna vile Mungu amenisemesha kwa habari ya wababa wazembe kwenye malezi. Katika jina la Yesu. Huduma ya mtoto ya injili kwa mtoto iliyoko hapa Arusha imekuandalia mkutano mkubwa na kongamano zuri la maombi ya shukrani ambao tutapatikana Mwanza. Tuko pale Mwanza Ipwaga Sekondari. Iko wapi? Iko Usagara. Ukifika tu pale Usagara, moja kwa moja uliza mtu yoyote. Mwambie Mwalimu Glorimina yuko maeneo haya na yuko sekondari ya Ipwaga. Watakuonyesha, watakwambia fuata hii barabara, sekondari ya Ipwaga iko pale. Na ukifika pale ukigonga geti, mwambie ni mgeni wa Mwalimu Glorimina. Moja kwa moja utaingia kwenye kambi ya Waebrania. Mlete mtoto wako, mlete mwana wako, funga kamba, mlete. Tunaye Yesu, tumehakikisha. Kijana amechoka na madawa ya kulevya, funga kamba, mlete. Kijana amechoka na ukichaa, funga kamba, mlete. Kijana hawezi kabisa, funga kamba, mlete. Ukifika tu pale getini, tumemimina maombi, kamba zile zitakatika pale getini. Yani kitendo tu cha ule mlinzi kufungua geti, kamba zinakatika, mtoto anaingia akiwa mzima. Tumehakikisha tunaye Yesu. Jemedari wetu sisi na watoto wetu tunashinda vita. Jemedari wetu sisi na watoto wetu tunashinda vita. Jemedari wetu sisi na wana wetu tunashinda vita.
Mlete mwanao uliomkatia tamaa, mlete mwanao uliyeshindwa, mlete. Hatuna kiingilio, mlete. Hatukudai 100 yako, mlete. Yesu ni mpaji, Yesu anaweza, Yesu anatosha. Yeye ni kimbilio letu, yeye ni mwamba wetu, yeye ni nuru yetu. Haleluya. Mlete pale sekondari ya Ipuaga, mlete. Akiwa yuko shuleni, mlete. Ni weekend, kipindi cha weekend zote Jumapili 2. Tunaanza wiki hili. Jumamosi tutakuwa na kipindi kimoja, Jumapili tutakuwa na vipindi viwili. Alafu tutaendelea kipindi kimoja kwa ajili ya kuhudumia watoto wa pale shuleni. Watu wengine wote tutawahudumia wiki inayofuata, Jumamosi na Jumapili kwenye huu mwezi wa 8. Karibu sana. Njoo na maswali. Japo sitaruhusu sana maswali ya watu wazima kwa sababu nitakuwa na watoto wengi na vijana wengi. Na kama una swali lolote, njoo inbox, nitakujibu. Kama kuna mahali umekwama kwenye malezi, nitakujibu. Ofisini kwetu tunaletewa watoto wabovu. Tuliwahi kuletewa mtoto mmoja anakunya misumari. Amefika, ameenda chooni, tunasikia tu sinkilo. Ni nini anadondosha? Anadondosha misumari. Njoo. Na yule binti alikuwa amekataliwa. Yule binti alikuwa amekatiwa tamaa kabisa. Baada ya kunya ile misumari, baada ya kuvuta zile pamba, yule binti alirudi darasani na akafanya mtihani form 4. Amefanya mtihani, amepata tu nzuri tu. Mwaka huu yuko form 6. Ndivyo Mungu alivyo. Mungu wetu wa kushangaza, Mungu wetu wa kutisha. Akisema ndio, hakuna anayesema hapana. Hatukati tamaa mpaka mtoto amefunguliwa. Ninakukaribisha sana Mwalimu Gormina, karibu. Ninakupenda. Mimi na wewe tuko tayari kubadilisha kizazi hiki, kizazi cha nyoka, kiwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Nakupenda na kujali na kuthamini. Namba yangu ya simu 0768972891. Mwalimu Gormina, kipenzi cha watoto. Ninakupenda, ninakujali, ninakuthamini. Zaidi ya yote, ninakuombea. Karibu tukutane Ipuaga Sekondari.